Naam, amjambo wapenzi watazamaji wetu pale popote mlipo, na wakaribisha katika kipindi chetu maalum ya Darubini. Na kuhusiana hii namkaribisha profesa, mshauri, mchambuzi wa kisiasa anayejulikana katika pembe la Afrika na Afrika Mashariki kutoka Kenya, ambaye atatufafanulia kuhusiana na Umoja wa Afrika, nafasi ya Ethiopia na vile vile kauli mbiu ya Umoja wa Afrika, hasa mkutano inayofanyika hivi karibuni. Na Profesa Macharia Munene, karibu. Asante sana kwa kunialika. Na hebu utuelezee kwamba kuhusiana na wewe, hebu ujitambulishe kwa watazamaji wetu. Asante. Kwanza mimi jina ni Macharia Munene. Ni mkufunzi katika chuo kikuu cha USIU hapa Nairobi, na mimi mwandishi wa makala tofauti tofauti na kusaidia kuchambua mambo yanavyokuja, kama vile mambo kuhusu Afrika, kuhusu siasa, kuhusu sehemu fulani hata kiduniani, yote na chambua uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenipatia. Ndio asa tunaona kwamba uko na ile uzoefu kubwa sana katika kisiasa wa hii Afrika Mashariki. Na hebu tufanye hii swala la kwanza, na hebu tufafanulie kuhusiana na safari ya Umoja wa Afrika. Kama vile tunavyojua, kwanza ilikuwa na OAU, kama vile tunavyojua Organization of Africa Union, na ikabadilika kwa Africa Union, kama vile tunavyojua Umoja wa Afrika. Na hebu tuelezee safari yake. Umoja wa Afrika umekuwa na changamoto nyingi kwa maono na vitendo. Kwanza tunaanzia watu umoja umekuwa na maono tofauti ya kuunganisha watu, na isipokuwa kuunganisha nchi ni kupunguza vita na ukorofi wa aina tofauti tofauti. Na kwa sababu nchi tofauti zina maono ambayo hayalingani na wengine, saa zingine kunakuwa na shida. Kunaonekana kama Umoja wa Afrika kujitahidi kupunguza mizozo inakuwa ni kazi ngumu, lakini inajaribu kwa vile na tunaweza, ili kupunguza mizozo ya aina yoyote. Lakini ni safari ambayo ilianza zamani na imekuwa ikifaulu kidogo, na kwengine inaonekana kuna shida. Hasa kama vile tunavyojua, OAU iliweza kuundwa kwa sababu ya kupigania ile koloni kama vile tunavyojua, lakini Afrika iliweza kupata uhuru, na ndipo iliweza kubadilika katika Umoja wa Afrika, iliweza kutetea mambo ya kiuchumi na kuendeleza katika maendeleo kama vile tunavyojua. Na hebu kama kwa mtazamo wako, hebu tuelezee Africa Union, Umoja wa Afrika imefanikiwa katika kiasi gani? Tunaweza sema imeweza kufanikisha nini katika hii bara letu la Afrika? Ni kweli hizo nyenzi za hapo zamani, miaka 60 hivi, kulikuwa na nia moja ya kuikomboa Afrika au nchi za Kiafrika kutoka minyororo ya wakoloni, na hiyo ndio ilikuwa nia kubwa sana, na ikapatikana hiyo. Lakini baadaye kukaonekana kulikuwa na haja ya kuchunguza umoja huu upya, ili kusema kama kuna shida mahali fulani, si kusema ati utawachia hiyo nchi peke yake. Ndipo hata kuunda umoja African Union ambayo ndivyo inaitwa wakati huu, ilikuwa inatoka katika hali ya EU kuja EU, na ni kwa sababu kuna mambo ambayo yalikuwa mbadala ambayo yalikuwa yanasumbua watu. Kwa nini yanafanyika, na kama ni haki, ikiwa unaona kwa jirani yako kunachomeka, tuseme hiyo ni mambo ya kinyumbani, huwezi ukashughulikia. Kutoka hapo sasa ndio tena tukaona kumekuwa na viongozi wapya, si kama wale ambao walikuwa wanahusika katika kuzikomboa nchi za Afrika kutoka ukoloni. Sasa ni vizazi vyao, na vizazi vyao vilikuwa na mawazo tofauti, wanaona vitu vingine, na kuna mahali pengine kwa serikali zilikuwa zimepinduliwa, si zile zilikuwako, na wenye kupindua serikali walikuwa na nia tofauti, vitu kama hizo. Sasa kwa hivyo vile mambo yalikuwa yakibadilika duniani, ili ndio kuwa na mlengo mpya
wa kuendesha Afrika mbele na kuepuka madhara ambayo yalikuwa yakikumba dunia na hasa katika eneo la Afrika. Kwa hivyo jukumu kubwa la muungano huu ni kupunguza madhara na kwa kushikana, ili kuonekana ni nini bara linaweza fanya ili kuepuka mambo mengine ambayo yanatoka kutoka nje ya bara. Ndio, hasa tunaona kwamba Umoja wa Afrika ina jukumu muhimu sana hasa katika kuunganisha ibara letu la Afrika kama ulivyoweza kusema. Hasa hebu tuone kwamba mchango uliowekwa na kama vile tunavyojua walioweza kuunga hii Umoja wa Afrika. Hebu tuone tu kwa historia kwa kifupi tu. Emperor Haile Selassie kutoka Ethiopia walikuwa na mchango mkubwa sana katika kuunda hii Umoja wa Afrika. Hebu tueleze tu historia ya vile Umoja wa Afrika iliweza kuunda. Kule kuunda kwa Umoja wa Afrika, hiyo miaka ambayo ilikuwa ya kwanza hivi, tukiona viongozi walikuwa ni watu shupavu ambao walikuwa wamehusika na zile harakati za kupigania uhuru, na kiwaona hivi walikuwa wameanzana na miaka kama 1930 hivi, walikuwa wanajulikana hasa maana wana Afrika Pan-Africanist. Walikuwa maono yao yalikuwa si nchi moja peke yake na koloni moja peke yake, wanaangalia bara mzima na si bara peke yake, ni mahali popote ambapo kuwe na watu wa Kiafrika kushikana, maana adui ambaye alikuwa wanyanyasa alikuwa ni mmoja, ni mkoloni mzungu hasa. Lakini sasa kule kushikana, kujiondoa katika ule uchovu wa kikoloni ya kizungu, wakashikana vizuri sana, kwa hawakujali mtu anatoka sehemu gani ya Afrika, bora ya Afrika, maana adui alikuwa mmoja. Na hiyo ilitimika, na wakati ilitimika miaka 60 wakakubaliana kuunda chama na wakaifanya Addis Ababa ndio itakuwa kikao kikuu cha hicho chama, kwa sababu moja, maana Addis Ababa yenyewe kiongozi wakati huo ambaye alikuwa Emperor Haile Selassie walikuwa wanajuana sana na watu wengine ambao walikuwa katika hizo harakati. Kwa hiyo walikuwa marafiki na walikuwa wanajuana shida ni nini kwa kila mtu. Na tuseme huo muungano wakati huo ulifaulu kuleta kuzifanya nchi fulani huru, na jambo ambalo lilitukia na maswali ambayo yalitukia wakati huo ni kwamba maana sasa wameondoa ukoloni wa kirangi, sasa mwelekeo ni gani? Wataendelea na njia hiyo, watatafuta mbinu tofauti za kuanza safari mpya? Maana safari ambayo walikuwa wakianza ilikuwa tofauti sana na ile ambayo ilikuwa hapo mbeleni. Na tukaona wakianza sasa kila mtu kwake anashughulikia kwake zaidi ya vile kulikuwa kushughulikia bara mzima hivi. Na kutoka wakati huo sasa ndio kukaanza kuonekana matofauti mpaka wakati walikubali kuanzisha kuibadili ile OAU kuwa AU. Ni kwa sababu kulikuwa na shughuli ambazo ziliingilia ambazo hazikuwako miaka ya 60 enzi za ukoloni. Kulikuwa sana mambo mapya ambayo yalikuwa yanataka kushughulikiwa upya, na kuishughulikia upya basi lazima kuwe na mawazo mapya. Na ndipo sasa wakaunda AU, nia yake kushughulikia mambo ya Kiafrika kwa njia mpya, na imekuwa tuseme kama inaenda kama juu chini. Saa zingine inaonekana inafanya vizuri, saa zingine unasikia kuna mizozo, sehemu moja inazozana na ingine, maana hawakubaliani kwa sera. Na kama hakubaliani kwa sera, basi inaonekana kama kuna mgawanyiko badala ya umoja. Lakini nia ya kuwa na umoja ingaliko, ni shida zile ndogo za kuanzisha. Na maana kunasemekana watu ambao wako pamoja hawezi wakakosa tofauti kidogo hapo hivyo. Na saa zingine hizo tofauti kidogo zinaonekana kama ni kubwa hata kama si kubwa.
Ndio, sasa hii ni maono kubwa sana. Sasa kama vile inavyojulikana, jukumu au lengo kuu ya Umoja wa Afrika ni kuunganisha bara la Afrika sasa kuja katika sehemu moja, na hebu tuvuke katika ile sehemu ya vuguvugu ya Pan-Africanism kama vile tunavyojua muungano wa Afrika, na hebu tupate maoni wako kuhusiana na hiyo vuguvugu ya Pan-Africanism, vile iliweza kuendeshwa katika hii bara letu la Afrika. Unaweza tuelezea nini? Pan-Africanism ilikuwa na nia moja kubwa sana, ikiwa dunia mzima, hasa ni bara Afrika, lakini waliohusika ni dunia nzima, ambao ni watu wote ambao wana asili ya Kiafrika, na ilikuwa tu nia kubwa ilikuwa kuikomboa Afrika kutoka minyororo ya koloni na ubepari. Lakini kule kuikomboa Afrika kutoka minyororo ya ukoloni na ubepari kulibakisha, kuliwachwa kitu, maana uhuru ulipatikana wa kisiasa, lakini kuna mambo mengine ambayo hayakuwezeka, ama wale ambao walikuwa wanapigania hayo mambo hawakufikiria sana mambo mengine ambayo yanafuata. Walipigana kisiasa, lakini mambo ya kiuchumi, mambo ya kimawazo, mambo ya kijamii, haya hakuwa yakishughulikiwa sana nyakati hizo. Lakini baada ya kupata uhuru ndiposa sasa watu wakaanza kuona tofauti, na wakaanza kuuliza mbona hakujageuka sana vile wengine walikuwa wanafikiria, hata kutageuka kama mzungu akienda ukiondoka. Na ndipo sasa tuna miaka ambayo ilifuata baada ya kupata uhuru, kwa sehemu fulani walikuwa wakipigania kubadilisha sera za maisha na utawala na uhusiano wa kimataifa itakuwa namna gani na nini inafaa kuhimizwa zaidi ya kingine. Hayo yote yalikuwa yakifanyika wakati huo. Ndio, na yote yalikuwa yakifanyika kwa jina la Pan-Africanism. Hata leo kuna huo mwenendo, ati kama tukihimiza Pan-Africanism, na vile kunaonekana wakati huu mwenendo ni kusema umaarifu wa Pan-Africanism ni wa kimawazo, na ile kupigania haki ya Mwafrika kujiamulia analotaka. Na kuna huu mwenendo ni aji ambapo tunaweza fanya vitu na kuonekane hati Mwafrika ndio ameamua mwenyewe badala ya kuambiwa na watu kutoka mahali pengine. Asa, hii ni wazo kubwa sana. Asanti sana. Tukisonga mbele tunapata kwamba mchango wa Ethiopia, hasa kama vile tunavyojua, Ethiopia imeweza kupitia mabadiliko mengi sana ya utawala kama vile tunavyojua katika miongo kadhaa iliyopita, lakini tunaona kwamba mtazamo wake na mchango wake haikuweza kubadilika katika hii Umoja wa Afrika, na ilikuwa na jukumu kubwa sana na mchango kubwa sana katika hii Umoja wa Afrika. Na hebu msemo wako katika kuhusiana na hii na ile mchango wa Ethiopia katika hii Umoja wa Afrika unaweza sema nini? Tuseme Ethiopia ilikuwa kielelezo. Maana Ethiopia ilikuwa na sifa, hasa wakati wazungu walikuwa wakiweka utawala wao wakiimla kiukoloni. Ethiopia kama nchi iliweza kujikinga na ikakaa huru kwa muda, na hata kama ilikuwa imekazwa pande na pande juu ya mipaka, bara mzima la Afrika lilikuwa likiona Ethiopia kama ni kielelezo cha uwezo ambao Afrika wanaweza pata wa kujitawala na kujikinga kwa vile. Kwa hivyo na ndiposa hata wakati wa kuchagua kikao kikuu cha OAU ilikuwa rahisi kusema Addis Ababa ni sawa kwa jamii. Na wakati huo sasa alikuwa anajulikana kila mahali, na hata zingine mambo mengine kama ya jamii, fikra na mazoezi yalikuwa yanaonekana yanafuatana na Ethiopia iko wapi. Kwa hivyo kwa muda mrefu Ethiopia ilikuwa ni kielelezo katika Afrika nzima, ambapo nchi zinaweza kuwa huru na zikawa zinaunganishwa kwa njia ya kupingana na ukoloni.
Ndio, asa hebu tuone kwamba ni mambo gani iliweza kuleta ile msingi kuwa na Ethiopia kuendelea na nguzo muhimu ya Umoja wa Afrika na kuweka ile diplomasia ya bara la Afrika. Sasa kama vile tunavyojua katika diplomasia ya bara letu la Afrika tunaona kwamba ina mchango mkubwa sana, kama kwa mfano tukichukua kwamba katika kutimiza usalama katika hii kanda letu la pembe ya Afrika, tukielekea katika Somalia, Ethiopia iliweza kuwa na mchango kubwa sana kama vile tunavyokumbuka. Na hebu kuhusiana na hii kuwa katika ile mstari wa mbele wa diplomasia ya bara letu la Afrika, Ethiopia iliweza kuweka nini tunaweza sema? Ethiopia imekuwa nchi muhimu hasa kwa hii eneo la pembe la Afrika. Mambo ambayo yametukia na yanaendelea kutukia, wakati mwingine inakuwa ni mfano kwa vile nchi inaweza kujitahidi na ikafaulu kufanya vile inavyofaa kufanya. Kama vile sasa Ethiopia iliamua kujenga hii damu kubwa sana, hii Renaissance Dam, na hata kama ilikuwa na wafadhili ilijenga yenyewe na ikafunguliwa. Ulikuwa mfano mzuri sana wa vile nchi inaweza kujitahidi na ikafaulu kufanya vile inavyofaa. Kuna mizozo ambayo imetokea katika pembe hili, ndio Somalia imekuwa ni shida kwa nchi zingine na Ethiopia imekuwa katikati ya mambo hayo. Kuchunguza Ethiopia na Kenya wameshana kwa muda mrefu, huko kushikana saa nyingine kunasemeka kulianzia na urafiki wa Jomo Kenyatta na Haile Selassie, na kufikiria shida za nchi moja ni kama za nchi hiyo nyingine watashikanaje ili kukinga nchi zao kutoka madhara ya kivita au ya maradhi kwa njia yoyote. Kwa hivyo pembe la Afrika limekuwa likishughulikiwa sana na Ethiopia na nchi zingine kama Kenya. Ndio, asa tutarudia kuhusiana na hiyo ya Garda kuwa katika ile alama kubwa sana kama vile tunavyojua. Mimi mwenyewe inaweza sema kwamba hii mradi wa GAD inaweza semekana kwamba ni mradi mojawapo ya mradi wa muungano wa Afrika kama vile mimi nahisia, na hebu tutarudia baadaye kuhusiana na swala hilo, lakini hebu tuone kwamba sera ya nje ya Ethiopia iliyoweza kutekeleza, ambapo tunaona kwamba Ethiopia inatetea sana kuhusiana na masuala ya Afrika kama vile tunavyojua, na hebu nchi nyingine za Afrika wanaweza kujifunza nini kutokana na hii masuala kutetea watu wa Afrika ili waweze kuungana, wanaweza pata masomo gani kuhusiana na hiyo? Kila sehemu inaweza kuwa inafunza wengine mambo ambayo yanafaa. Kula yale mambo ambayo sehemu hii imefaulu inakuwa ni funzo kwa wengine, ni gani kuepuka na ni gani kuyafuata. Hata eneo hili na nafasi ya kujifunza kutoka sehemu nyingine, yale ambayo wamefanya vizuri na yale ambayo wamefanya makosa. Kule wamekosea na nchi nayo watu wanajiepusha na hayo, na kule wamefaulu na jaribu kuiga ili kufaulu na kwenda mbele. Na kwa nia ile muhimu ni kwamba sehemu zote za bara Afrika zina nia moja ya muungano. Baadaye mambo yale yanafanyika katika eneo hili ambao nchi zingine, sehemu zingine za Afrika zinafuatilia kwa karibu, ili ile funzo na waweze kujiepusha na male magumu ambayo yako. Ndio, hasa tunaona kwamba katika nyanja ya diplomasia tunaona kwamba Ethiopia iko katika hiyo mstari wa mbele, na asante sana kwa ufafanuzi hiyo. Na tukisonga mbele, hebu tuelekee katika ile mada kuu ya mkutano wa 2026 ya Umoja wa Afrika. Tunaona kwamba mada kuu ni kuhakikisha upatikanaji endelevu wa maji na mfumo salama wa usafi wa mazingira ili kufikia malengo ya Agenda 2063 kama vile tunavyojua. Lakini kuna wengi wao wanasema kwamba Agenda 2063 ni muda kubwa sana, tunaweza sema inachukua muda mrefu sana, lakini wanasema kwamba mkakati kidogo kidogo kama vile inavyojulikana ya miaka 10 au miaka 20 ndio inapaswa kuwekwa. Na hebu tuone kwamba msimamo wako kuhusiana na hii Agenda 2063. Ilikuwa ni lengo na ni lengo nzuri, maana ambao waliweka walisema kutoka mwaka 63 miaka 100 baadaye tutakuwa wapi, tutakuwa tumefika wapi.
na hiyo si nia mbaya, ni nia nzuri. Si kusema kila kitu ambacho walikuwa wanataka itakuwa kimetimizwa. Zingine zitatimizwa, zingine zitakuwa ni shida. Na wakati kufika huo ndio unasema hatukutimiza haya, ni kwa nini? Na haya tulitimiza. Kwa hivyo yale ambayo hatukutimiza tuangalie njia ambayo inaweza kufuatiliwa ili tufikie lengo hilo. Kwa hivyo si vibaya kuwa na lengo. Ndio, hebu tuone kwamba kuhusiana na kwa nini hii swala la maji na usafi wa mazingira limeweza kupewa kipaumbele kama mada kuu ya mkutano hii wa Umoja wa Afrika. Unajua, kulikuwa na mambo mengi ambayo yalisemwa ambayo yanafaa, kama usafi, maji, masomo, kupunguza umaskini, yote yalikuwa yamesemwa. Lakini wakati ulifika, mambo mengine yakaingia katikati. Saa zingine kukawa na uongozi mbaya, saa zingine kukawa wale ambao waliweka hayo mawazo waliondolewa mamlakani au walikufa kitu chochote. Kwa hivyo hakuweza kuendesha nia zao kwa njia ambayo sababu ya shughuli tofauti, na ndipo saa zingine mambo mengine kwenda mbele kuwe kugumu. Yote hayo yote lazima yashughulikiwe ili kujua ni kwa nini hayakutizimika. Na si ati ni kulikuwa na nia mbaya, ni kuwa hali ya dunia. Saa zingine unapata viongozi ambao hawafai na ambao hata wenyewe hawajua wanafanya nini, lakini ni viongozi hapo. Ndio, hasa tunaona kwamba juhudi kubwa sana inatekelezwa hapa Ethiopia, kama vile ulivyokuwa ukisema mbeleni kuhusiana na mradi wa GARD, na Ethiopia inatekeleza sana hii masuala ya mazingira kama vile tunavyojua, hasa kama vile tunavyojua katika ile Green Legacy, urithi wa kijani, inatekeleza mambo ya mazingira kama vile tunavyojua. Na hebu tuone kwamba msimamo wako katika ile mradi wa GARD na vile Ethiopia inaweza kuwa kinara cha nishati katika hii Afrika Mashariki. Jengwa kwa GARD kulikuwa na ishara kubwa ati kila nchi ambayo imejitahidi na inaweza kufanya mambo ambayo yanafaa, na nishati kuongezeka ili kupunguza gharama ya kuunda vitu na vitu kama hizo, kuongeza mwangaza, hiyo yote yanafanyika. Ethiopia imekuwa mstari wa mbele katika mambo kama hayo, na sasa kuwa kama kielelezo kwa nchi zingine ni nini inaweza fanyika. Na hebu katika hii Afrika Mashariki, hebu hasa tuone kwamba kama vile juhudi inayowekwa na nchi kama vile ya Kenya kuzalisha nishati kama vile tunavyojua, nishati safi sana kama vile ya nyuklia imeanza kutekelezwa katika nchi ya Kenya, na vile vile Ethiopia imeanza kutekeleza mradi kama vile tunavyokumbuka. Na hebu katika hii Afrika Mashariki tunaweza sema inaongezea nini na masomo nchi nyingine za Afrika inaweza pata kuhusiana na hii uzalishaji wa nishati na kulinda mazingira? Unajua, Afrika Mashariki kwa jumla ni eneo ambalo lina bahati sana. Maana liko na rasilimali kamili, lina watu ambao wana akili, lina mipango, na saa zingine miradi fulani kama hiyo ya GARD inakuwa inasaidia zaidi ya nchi moja na kuunganisha, ili kama wanaunganisha wanapunguza gharama ya kutengeneza vyombo na kila kitu, na ikiwa napunguza gharama ya vitu, hapo ndipo kuongeza utajiri wa eneo hili. Kwa hivyo kuna uwezo ati baada ya miaka fulani nchi hizi zitakuwa ni matajiri kwa sababu ya kushikana na kuungana katika miradi tofauti. Pale kimoja ambayo inakana ina uwezo zaidi kuliko zingine, basi hiyo inaongoza kwa hiyo, na nchi nyingine inaongoza kwa nchi mambo mengine. Ikiwa kila nchi inaongoza kwa vile ambavyo inaweza uwezo wa kutosha, basi ukijumulisha haya yote inakuwa ni kuongezeka kwa utajiri wa eneo hili, na ili kujisimamia kuwa ni nchi kali shupavu. Ndio hasa masuala ya misho ni kwamba kama kitu umebaki unaweza ongezea. Ni jambo nzuri kuongea na kusema, kuchunguza na kuuliza ni nini tumekwama wapi, kama tumekwama, na ikiwa hatujakwama tuchunguze ni tulifanya nini vizuri tukaenda mbele, ili tuendelee kushikana na kuunganisha eneo hili kwa manufaa ya watu wa nchi
nchi zote hapa, na utajiri na mawazo na uwezo wa kujiamulia, isipokuwa kuambiwa na watu wengine vile kufanya. Ile uhuru wa mawazo ni jambo muhimu sana katika eneo hili, na natumaini itafanyika. Asante sana kwa muda wako. Asanteni sana. Naam, wapenzi watazamaji wetu, ni hayo tu tulioandalia kwa siku ya leo. Asanteni sana, shukrani.